Masaa kadhaa yaliyopita, Gengeton Group ambayo inajulikana kama Ethic Entertainment waliwashtumu wa Kenya kwa kuwa na mapendeleo. Na hii ni kwa sababu ya wimbo wa Ngwatiology ambao ni wimbo umefanywa na David Benzema ambaye ni member wa Ochungulo family. Na kulingana na Ethic Entertainment wanadai kwamba kama ingekuwa wao ndio wametoa huu wimbo wa Ngwatiology, tayari wa Kenya angekuwa ameshawavamia pale kwenye mitandao ya kijamii. Na ni kama wanashangaa mbona wa Kenya hawajamvamia David Benzema. David mwenyewe ameweza kuwajibu Ethic Entertainment kwa mara ya kwanza tangu kikundi hiki cha Gengeton kutoa hayo madai kupitia kurasa zao za Twitter. Lakini kabla tujiendelea, kana mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tafadhali make sure msubscribe, na hiyo kengele tukia hapo mbele, make sure umebonyeza pia ili uweze kupata our next trending stories. Wimbo wa Ngwatiology ambao ni wimbo wa David Benzema unaendelea kuzua utata pale kwenye mitandao ya kijamii. Na ukiingia pale kwenye Instagram utapata kuna mashabiki wa Ethic Entertainment na mashabiki wa David mwenyewe wakiendelea kutoa maoni tofauti kuhusu huu wimbo. Na kulingana mashabiki wa Ethic wanadai kwamba huu wimbo wa Ngwatiology una explicit content, kwa hivyo wangetaka utolewe kwenye YouTube. Kwa sababu pia Wakenya wamekuwa kifanya nyimbo za Ethic Entertainment kutolewa kwenye YouTube kwa sababu ya zile content ambazo ziko ndani. Na mashabiki wa David nao wanadai kwamba ubaya wa Ethic Entertainment, wao huimba kuhusu ubakaji. Yani wanafanya ubakaji inakuwa normal in Kenya. Na unajua that's a criminal offense. Na wanasema kwamba hiyo ndio ni sababu kubwa ya kufanya nyimbo zao zitolewe pale kwenye YouTube na kubaniwa zaidi na KFCB boss anayejulikana kama Ezekiel Mutua. Na Ethic Entertainment wenyewe ameweza kujibiwa na David mwenyewe kupitia kurasa zake za kijamii za Instagram. Na kulingana David Benzema alienda akapost pale screenshot za mashabiki wake ili pia Ethic Entertainment wajue ukweli wa mambo. Na Benzema mwenyewe aliposti screenshots na alafu akatag pale Ethic Entertainment akawauliza iko nini, kuweni wa pole. Na wacha tuangalize screenshots tuone mashabiki wanadai aje kuhusu huu wimbo wa Ngwatiology. Space Cowboy akiwajibu Ethic Entertainment alisema hivi: he sings about consensual sex and you sing about rape, you are not the same. Cliff anasema hivi: so mnataka Benzema akimbizwe ama Juja anasema hivi: cause we expect more of you. Hapa Juja ni kama anawajibu Ethic Entertainment, yani wa Kenya wanataka zaidi ya hizo nyimbo ambazo wanazitoanga ambazo ni kuhusu ubakaji. Lakini wewe ni kuulize, kwa maoni yako ni gani kati ya Ethic Entertainment na David Benzema? Who is on the wrong and who is on the right? Tafadhali tuache maoni yako kwenye comment section utuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye-bye.